Halo. Hey, niambie. Mambo. Halo. Poa, naongea na nani? Ah. Wonga na Fadhili umeiwadai. Nakuti. Eh, na kukunda sana. Ai misikunda kuti akutinionga na ndai michamwi mwichete ankuamba kutinzaanza kukukunda. Kwani wewe ndai? Ujeni. Ah, Mwenyezi Mungu azajibu maombi yangu. Yaani tangia boss na nikimuombe za Mwenyezi Mungu mpate mpenzi wa kijeni jeni. Ah, Mungu azajibu maombi yangu. Dada una Saudi yedi sana. Mimi nitakwambia kwanza hivi asitaki kuishi bila iwe. Kukunda nguwe. Wewe anguimi. Kumbe umshamba. Dada kadu nkwambie huyo una sauti yedi wala mboi wala ni mchikufu. Una sauti utamanjana yenye itangwa komando huku. Halo. Halo. Kata si umomgosh. Kana sauti utamboshi ngombe ze kwizi wa mtego. Eti njeni. Wewe hii njeni jikija ngande zigoni hizo. Uka azoti utama njula njawe jona se mnemto.